Mchape huyo atoki mtu. Guys, nombeni mtume gift jamani, mtume gift. Dawa na kuprofesa sio kaenda. Lakini namuona hapa tena. Anakusikilizia kwa dakika za mwisho profesa, anapiga kwenye chembe. Ebana guys, mwende mkafanye challenge ya wimbo mpya huu mwaka, lakini pia munifollow, hii ndo account yangu mpya. Na mambo mengine endelee. Hi, mwaka good song, shukran sana. Mtume gift jamani. Diana nakubali, let's go. Come to Uganda, thank you. Yani unalipaje alafu mwambie huyo jamani. Hela nyumbani. Love you, thank you so much DJ. Guys, domeni mtume gift hapo, tumpige tena. Tumpige game lingine. Inabidi tumpige tena. Nissan nakubali, let's go. Nissan nakubali. Nissan Nissan jipta wangu mkubwa. Ah, profesa kaanza kazi huko. Game ya tatu nakupiga hii. Profesa kaanza kazi. Guys, naombeni mfunge profesa hapo. Anakwenda kumdaisha clam kwa mara ya tatu. Ah, sasa anashinda. Ah. Nombeni mtume profesa, profesa kaka. Huyo. Hija huyo. Sema hii ya mbili hiyo. Wewe ta profesa mbona mambo haya? Unasikia? Eh. Hey. Ngoja nikaita majifuta yangu na kuja.